this presence that needs to be broken right now. Some of you are about to enter into the third level of the spirit. We must break the spirit of poverty in Africa. I met Pastor Kapeta also in the US. There were so many people there from Africa, wherever. But God knitted us together, Pastor Kapeta, Pastor Daniel. Even if you like, you cannot break us. Amen. And Mama Kapeta, the church, the leaders, the pastors from Congo, Pastor Pierre, Pastor Jerome, I met new pastors, Dr. Frank, I'm also grateful, Bishop Musisi, Bishop Muga from Uganda, all the bishops here. I really thank God for you so much. Hallelujah. And we're praying one day that this whole team will be in Uganda for a very powerful meeting. Pastor Daniel has really talked about the first level was what I was going to share. The scriptures I was going to use them. But I'm not going to use them now. Hallelujah. I want us to open the book of Daniel chapter 7 and verse 18. We are talking about dominion. Some of the readers may be in Swahili or whatever, Daniel chapter 7 and verse 18. But I'll read from English first and then you can read in Swahili. I will read in Swahili as well. It says, but the saints of the Most High shall take the kingdom and possess the kingdom forever. Lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo ufalme milele. Hallelujah. But the saints of the Most High, lakini watakatifu wake aliye juu, shall take the kingdom, wataupokea ufalme, and possess the kingdom forever, na kumiliki ufalme milele. And as Pastor Daniel was sharing, kama mchungaji Daniel alivyosema, he mentioned a lot of things. Amezungumza mambo mengi. But one of the things I got out of his sharing, lakini moja ya mambo niliyopata kwenye mahubiri yake, we must occupy, kwamba lazima tumiliki, until Jesus comes back, hadi pale Yesu atakaporudi. The reason why we don't occupy, sababu kwa nini hatumiliki, we are foreigners in our own land. Yani tunakuwa wageni katika nchi yetu wenyewe. We are beggars in our own cities. Tunakuwa omba katika miji yetu wenyewe. We are masikini in our own nations. Beggars. Tunakuwa omba katika mataifa yetu wenyewe. Hosea chapter 4 verse 6 says, my people perish because of lack of understanding. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. One time was an overnight in Kampala, where Bishop Muga was the chairman. So elder, by the way, was a very big man where I stayed as an elder of pastors there. He was a chairman of the pastor's fellowship and now he's an elder, sits on the elder's seat. He's a very powerful man there. Hallelujah. One time in an overnight of pastors in that region of Kampala, we visited, we rotated churches in different churches. We went to this church to pray for an overnight. We prayed. Tukaomba. And the pastor there, one of the leaders there, na mmoja wa viongozi wa mchungaji pale, prayed this prayer I'll never forget. Akaomba maombi haya ambayo sitayasahau. First of all, he first spoke about poverty. Kwa hiyo kwanza kabisa akaomba kuzungumza kuhusu umaskini. People. Akasema mie watu. Pastors are very poor. Wachungaji ni maskini sana. They're so poor. Ni maskini sana. Imagine all of us here who have come for an overnight. Nobody has a car. It is in the middle of the night. You are supposed to move.
mnatakiwa kuweza kusafiri. He prayed a prayer and said, Lord, akaomba maombi akasema Bwana. The way when he was praying, I was thinking was praying the Jabez prayer of 1 Corinthians chapter 4 verse 9. Alipokuwa anaomba nikafikiri anaomba yale maombi ya Jabez kwenye mambo ya nyakati wa kwanza. Lord bless me. Bwana nibariki. He prayed and said, Lord, if you want to bless me, bless me, but if you don't want to bless me. Akaomba maombi akasema kama unanibariki nibariki, usipotaka usinibariki. The man was tired of the poverty. He was tired of poverty. I want to talk about masikini. Some of us still want to see our poverty. We still want the poverty. We are still there. Well, you know what? You want to talk about masikini, but that's the word. You can choose today to be that person that God wants you to be. Unaweza kuamua leo kuwa yule mtu ambaye Mungu anataka uwe. And when he finished praying, na alipomaliza kuomba, I was so touched in my spirit. Nilikuswa sana kwenye roho yangu. I began now dropping each pastor where they are staying. Not very all of them. I had a car, but I dropped all of them. Lakini nilikuwa na gari kaka kumpeleka kila mchungaji mahali anapokwenda. I was my wife in that overnight. Mimi nilikuwa na mke wangu kwenye roho. Those who were near, I dropped them. Those who are very far, I said, now I don't have a brother or an RP, but I can't drop you where you're going. Kwa hiyo wale waliokuwa karibu basi nikawapeleka. But the most important thing is not the dropping. The most important thing is the prayer the man was praying. He said, Lord, if you want to bless me, bless me. If you don't want to bless me. Yaani jambo la muhimu ni yale maombi ambayo huyu mtu alikuwa anaomba, na sababu hapo kitabu nibariki, nibariki, usipotaka nibariki. So the Bible says that the saints of the Most High shall take the kingdom. Na kwa hiyo Biblia inasema watakatifu walio juu watachukua, and they shall possess it forever. Na wataumiliki milele. Hallelujah. Hallelujah. Remember that this whole thing, all that we're sharing was happening, did not happen until God himself spoke about it concerning his son. Kumbuka kwamba haya yote tunayozungumzia hayakufanyika mpaka pale Mungu alipozungumzia kuhusu mwanae. So in other words, Daniel is meant to bring us an understanding that actually the kingdom you are talking about has already been given unto you. Na kwa kweli Daniel anataka tuelewe. Daniel 7, verse 13 to 14. Daniel 7, verse 13 to 14. Daniel saw a vision and said, I saw in the night a vision. Daniel akaona maono akasema nikaona katika njozi za usiku. And behold, one like a son of man. Na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Who came in the clouds of heaven. Akaja pamoja na mawingu ya mbingu. And came to the essence of day. Akamkaribia huyo mzee wa siku. And they brought him before him. Wakamleta karibu naye. And this was given to him. Naye akapewa haya. These things were given to him. Mambo haya akapewa. Dominion, mamlaka, glory, kufu, a kingdom of all the people, ufalme, nations were given to him. Mataifa akapewa. Languages were given to him. Na lugha akapewa yeye. That they should serve him. Lakini kwa ajili wamtumikie. His dominion is an everlasting dominion. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Which shall not pass away. Ambayo hayatapita kamwe. And his kingdom shall never be destroyed. Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Now you notice that Daniel is trying to introduce to us the whole aspect of the kingdom. Lakini tunaona Daniel anajaribu kutambulisha swala zima la ufalme. He's talking about dominion. This is what Daniel concludes. He says, hivi ndivyo Danieli anavyosema. It's not this kingdom of God that Daniel is talking about. Kwamba sio ufalme huu wa Mungu ambao Danieli anazungumzia. It's not supposed to be negotiated, to be negotiated. You don't negotiate. Yaani ufalme huu ambao Danieli anazungumzia sio ufalme wa kukubaliana au majadiliano. In other words, Daniel is trying to say that the deal about the kingdom was sealed and settled. Kwa maneno mengine Danieli alizika, Mungu alishamaliza. Both in heaven and on earth. La vitu vilivyo mbinguni na duniani. Even out of the earth. Na hata vilivyo chini ya dunia. Every tongue shall confess. Na kila ulimi utakiri. That Jesus Christ is the
the kingdom? Where is the kingdom? When is it going to come? Who is going to bring it? Ufalme ni wapi? Utatoka wapi? Nani atauleta? Hallelujah. Hallelujah. It's very clear that the kingdom of God is for every person. Ni wazi kabisa ufalme wa Mungu kwa ajili kila mmoja. Every believer, regardless of their nationality. Kila mwamini, kila kujali taifa, regardless of their religion, where they come from. Bila kujali ukoo wao, regardless of your race and position, wherever you are. Bila kujali kabila. They take your even your passport straight away from you. If you are local, no more. They change your passport become now a passport of diplomat. Yani passport ya kwa sasa inabadilishwa na kuwa passport ya balozi. Immediately. Mara moja. They try to back up things for you so easily when you are going to stay there. Also, God said you have to come to Tanzania as an ambassador and live in the house like an ambassador. Yani wanakurahisishia mambo maana lazima uje Tanzania uishi kwenye nyumba tu. You have been sent by the president, by the government of Uganda to come and be an ambassador in Tanzania. You are not going to pay anything on your costs. Umetumwa na rais, umetumwa na serikali ya Uganda kuwa balozi hapa Tanzania. Everything is paid for you by the nation that sends you. Kila kitu kinalipiwa na taifa lililokutuma. So when the Bible says you are co-heir with him, you are an ambassador, you are a Christian Christ, means that you have been sent from above. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba wewe ni mrithi pamoja naye, wewe ni balozi, wewe ni mwana Kristo Kristia, maana yake umetumwa kutoka juu. And the one who sent you knows what you need. Na yule aliyekutuma anakupa kile unachohitaji. You are supposed to speak on the behalf of the nation that sent you. Unapaswa kusema kwa niaba ya taifa lililokutuma. You are supposed to speak the message of the nation that sent you. Unapaswa kutoa ujumbe wa taifa lililokutuma. Hallelujah. Hallelujah. Who pays you? Nani anakulipa? Who pays the ambassador ambassador bill? Mimi nilikuwa balozi. Who pays the ambassador? The nation where is big set of Tanzania is not paying the ambassador of Uganda. Who pays the ambassador of Uganda? Nani ananilipa balozi? Who says he pays everything? Ni ile nchi ambayo imemtuma au ni ile nchi ambayo amekwenda? There is going to be a transfiguration in this conference.
anaenda under your feet. Yeah, shetani anatakiwa kae chini ya miguu yako. Hallelujah. God is about to bring an outpouring that has never been there in your life. Mungu anakaribia kumimina kuleta mmiminiko ambao utaweza kutokea katika maisha yako. So David, Daniel was trying to bring us that whole mindset of co-heirs with Christ and working with him. Well, Daniel alikuwa anajaribu kutuletea ule mtazamo mzima wa kuwa warithi pamoja na Kristo na watawala. You are an ambassador working in the superstructure of the kingdom of God. And this has not been your problem alone. Every time man has been independent of the God, he has been distracted. Hallelujah. So Daniel is trying to bring, fast forward, he's trying to bring to an understanding, trying to understand us. You understand the kingdom you're called in. You understand, by the way, you are an ambassador of the kingdom of the Most High. Do you know where you come from? Do you know where you're Mungu anasema uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha nyoka.
Sasa hilo limetokea. Lakini Mungu anachojaribu kusema sasa kwamba kanisa mko katika wakati ambao mnatakiwa mwanze kumiliki. Mnatakiwa mwanze kuchukua huu ufalme. Hallelujah. Hallelujah. There is one way I want to clear up the scriptures. Make sure that we understand the story of what I'm talking about because of time now. I don't want to rush to quoting scriptures wrong. Kwa sababu kwa nini nimezungumzia maandiko nataka kuweka wazi kile ambacho nataka kuongelea. Is going to be defeated in the name of Jesus. Because that happened during the stone of Israel. Now, in the book of Daniel chapter 2, just take me backward. Just write. Daniel chapter 1 verse 9 and Daniel chapter 2 and verse 11. Daniel sura ya kwanza mstari wa 9 na Daniel sura ya pili mstari wa 11. God favored Daniel. Mungu alimpendelea Daniel. Hallelujah. But the king had a dream. Lakini mfalme alipata ndoto. And guess what? Na sikia nini? Unachotapita tu. Lakini isiyo kuwa haikuwa ndoto. Ndoto tu. But he could not interpret it. Hallelujah. Hallelujah. God is about to bring something in your village. Mungu anakaribia kuleta kitu katika kijiji chako. God is about to cause your president to dream and you be the one to interpret the dream. Na Mungu anakaribia kuleta ndoto kwa rais wako alafu wewe ndio unaenda kutafsiri ile ndoto. Now I begin to see the kingdom of God being snatched into the palace of Nebuchadnezzar. Naanza kuona ufalme wa Mungu ukiingia there was not one to interpret the dream. Hakukuwa na mtu akutafsiri ile ndoto. If I may ask a question. Hata niulize swali. For example in Tanzania. Mfano Tanzania. What are the problems in Tanzania? Kuna matatizo gani hapa Tanzania? When you go out the street of Dar es Salaam and walk on the street of Dar es Salaam, what are the problems there? What do you see? Unapoenda kwenye mji wa Dar es Salaam kwa mitaa ya Dar es Salaam, what's the problem? Kule unakopita kuna matatizo gani? Problem the government or the church? Kama ni tatizo ni serikali au kanisa? Hallelujah. Until we become people that are going to answer, to be answers to the problems of the world, we have not yet understood dominion. Hadi bado tutakapokuwa watu ambao tutakuwa majibu ya dunia, bado tutakuwa hatujaelewa maana. They said me that young man, even this is the wife who said, there's a young man here who is, you know, he came from Israel, don't understand what he does, but he can help pick up in the dream. Kwa hivyo wakamtuma yule kijana, sijui nani aliyesema, lakini akasema kuna mtu hapa kutoka Israeli anaonekana anaweza kutafsiri hiyo ndoto. Below and old. You know. Soon or later. Muda si mrefu. God was about to demonstrate his power. Mungu alikuwa anakwenda kudhihirisha uwezo wake. God was about to show King Nebuchadnezzar that there is a King of Kings of Kings who has the power. Mungu alikuwa anataka kuonyesha wale watu wafalme kwamba kuna mfalme. God was about to demonstrate that the kingdom of God is not about how many horses you have, how many soldiers you have. Mungu anataka kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu sio swala la farasi, kuna farasi wa ngapi. And I don't want you to go very far. Na sitaki hata kwenda mbali hapo. I sense in my spirit. Na hisi ndani ya roho yangu. That God is about to raise the Daniels of this generation. Mungu anakaribia kuinua kina Daniel wa kizazi hiki. Tanzania. Hatuna vitu vingi tu hapa Tanzania.
And the one which was the most supreme dream that this Nebuchadnezzar had was about the image of a man. Lakini ndoto kuu kuliko zote ambazo Nebuchadnezzar alikuwa nao ni ile sanamu ya mtu. Who had the head of gold? Aliyekuwa na kichwa cha dhahabu. The breast of silver. Kifua cha shaba. The thighs of bronze. Na paja ya bronze, so metal, yeah. Of that image in Daniel chapter 2, verse 19, 23, you write, you read later. Means the nation of the power of Babylon, Babylon as a city, as a nation. The breast of silver means the Persian countries. And finally, the feet are for the Roman Empire. Now, Pastor, I don't know where you're taking us because I need to hear that. How am I going to build my house? How am I going to buy a car? Because I have to come to an end. Hallelujah. All those kingdoms I've told you about, they all try to fight the kingdom of God. And all of them failed. Babylon failed. You remember how the Babylon city failed. Roman Empire, Persia, Greece, and all those nations, they all failed. Because they were saying, God, why are you giving all this to me? I thought I was your prophet. Why am I suffering? Just like many of us would ask God, why am I suffering? Why is my child in pain? Why am I in pain? And God responded to him in verse 5. Mungu akamjibu kwenye mstari wa 5. And said, Jeremiah. Akamwambia Yeremia. Let me inform you. Ngoja nikwambie. You cannot fail. Huwezi kushinda. To fight men on foot. Yaani kushindwa kupambana na wanadamu. I mean, you cannot say that. You cannot contend with men on horses. Huwezi kupambana na wanadamu waliopanda farasi. You cannot fight a principality until you become a principality. Huwezi kupambana na mamlaka hadi wewe ndio utafike mamlaka. Did you understand? You cannot fight a principality until you become a principality yourself. Huwezi kupambana na mamlaka mpaka wewe umekuwa mamlaka wewe mwenyewe. May God raise you as a power.